Dr. Mutweri, the Synod Bishop for Kaga, our minister, members of the congregation of Kenoru Methodist Church, good morning. God is good, and all the time. Nisalimieni kwa haya Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mimi baba askofu nimeshukuru sana. Tukiwa na hawa heshima tumeandamana na hawa, I'll introduce them to you. Kwa kupata nafasi ya kuja hapa kwa ibada ya kumshukuru Bwana na kuwa na nafasi na Wakristo pamoja. We came yesterday na nikauliza mheshimiwa Murega. Najua Meru ndio pahali mamangu alitoka. And I felt like once in a while when things look a little bit heavy, you normally run to your mother. But since my mother is no more, I decided to come to the land of my mother, Hapa Meru. And my mother was born Hapa Kateri, alafu wakaseto pale Kipirishia. Later on, she was married by my late father in Nyeri. Kwa hivyo, mkihesabu watoto wa Meru, I'm your son. So, Bishop, you have done justice to the theme. Sowing generously and reaping bountifully. It was a wonderful sermon. Na tumeshukuru sana. We have been blessed and we feel stronger, and it strengthens our faith. Sisi ni watu wa Kristo, na sisi ni watu ya kunyenyekea. Na sisi sana sana tuna mheshimu sana Mwenyezi Mungu. Na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema. Hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So nakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli. Na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli, wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Hapa katika Meru tumejaribu sana mambo ya kupigana na pombe na madawa za kulevya because of our children, and there has been great success. Of late nimeona hii pombe imeanza kurudi. I want to ask our security officers to make sure that the gains we have made in the fight against illicit brews and drugs does not go to waste, because it was a big effort. Na watoto wetu hasa vijana